Feni watu wangu, karibuni sana. Guys, we mambo inaendelea kuchemuka. Okay, guys, niliwaletea story ya Kelvin na mtoto wake Erica. Na nikawaletea the whole story venye kulienda about the accident na venye saizi mali yenye Kelvin aliachua na mama yake watu wanaifaitia. So, guys, kuna hii kitu ina trend. Watu wakisema kuwa Kelvin alikufa cause juu ya tabia zake. Kuna tabia amekuwa akifanya. Kitu ya kwanza, watu wanajudge sana Kelvin, wanasema it's karma. Kwa nini? Kitu ya kwanza, unaona Kelvin aliachua mali mingi na mamake. Aya, akaachua apartment, akaachua mashamba na maprot na gari. Ukiona hiyo Prado yenye alikuwa anaendesha ni Prado kubwa. But ukiangalia shosho yake, life yenye anakaa ushago ni life baya. Kanyumba kenye shosho yake anaishi ushago ni kanyumba kambaya, yani kanyumba kama tope. So, watu wengi walikuwa wanajiuliza, bona Kelvin, akona gari kubwa hivo, akona maproti, akona mari, but alikuwa tu anakula peke yake na starehe, unasikia kila wakati ni pombe. But hakukua anaangalia shosho yake. Shosho yake unasikia hawakuwa hata na 5K yenye inaweza pikia wageni wakikuja kwa nyumba. Ile time Kelvin alikufa, wakasema sasa watengeneze committee. Shosho yake hakuwa hata na pesa yenye inaweza pikia watu wenye wanakuja. And that is true. Mimi naelewa maisha ya ushago for sure. Maisha ya ushago naielewa. So, kitu ingine watu wanasema ni kuwa Kelvin 2 years ago alikuwa amegonga mtu na gari. Na huyo jamaa mwenye alimgonga na gari ni Mjaruo. Sikumbuki hiyo jina but nimesoma ni Mjaruo. Alimgonga na gari na huyo jamaa akakufa. Kelvin akatoroka. So, watu wanasema is it karma? Kitu ingine Kelvin familia yake, aunti yake, alisema kuwa Kelvin alikuwa ameshikwa. Alikuwa ana kesi na mzungu. Kuwa alikuwa amerape mtoto wake. So maybe, kama alishikwa na maybe akatolewa na board, because nilisikia kuna time nilisikia uyo akiongea, uyo mamake, aunti yake akiongea, akasema kuwa akipatana na uyu msichana anaitwa huyu demu alikuwa amemuoa anaitwa nani? Melvin. Ya yeah. Alikuwa bado anaendelea tu na kesi. Sisi kama mnanishika watu wangu. Alikuwa anaendelea na hiyo kesi ya rape. Na kwanza alisema ilikuwa gun rape. Sasa hata ndio nashindwa kwani mpaka walikuanga na bunduki. But maybe walikuanga nayo cause unasikia hao watu maisha yenyewe walikuwa naishi. Hata kuna time ati walikuwa wanaishi huko Runda. Wameishi maisha ya umasonko. Unasikia Kelvin aliachiwa 3-bedroom. Si nyumba tu hivi. A three bedroom house yenye iko Nairobi. So watu wanashindwa. Is it karma? Ndio imekuja kwa Kelvin ama ni nini? But let me tell you guys, sometimes mambo zenye tunafanyanga tunaambiwangwa kitu yenye unafanya huku duniani utalipia wapi? Utalipia hapa duniani. Maybe Kelvin, hata by the way, acheni niwaambie wanaume tafadhali, pia wanawake siku hizo wamekuwa wabaya. Wanaume, unaona ukioa bibi, sometimes acheni niwaambie kuna mambo zingine hata zinaweza happen juu ya maisha ya mtu. I know Kelvin is not a rife, but ya Kelvin imeenda hivyo. But you never know, mtu mwingine mwenye alikuwa na tabia kama za Kelvin, si ati namjudge, but it's talking, let's talk the reality. Kelvin, venye kumesemekana mpaka na familia yake, wamesema kuwa Kelvin alikuwa mtu mwenye anapenda raha, alikuwa anapenda pombe na anapenda sana wasichana. Kwa hivyo, hata maybe, ndio mama Erica arienda, because sometimes acheni niwaambie, kuna wanawake wenye hawezi vumilia kuona mwanaume kila wakati ana cheat. Anatoa watu na huko nje anakuonyesha madharau.
hakuna si wanawake wanaweza stand that. Siku hizi wamekuwa brave, but acheni niwaambie. Like 5 years ago, hawakuwa brave kama saa hizi. Saa hizi you know, a lot of ladies wamekuwa vichwa. Yani unasikia mtu akisema hata akitaka kuoa 10 aoe. Like that means nowadays they don't care. Wewe wa mwenye utaoa wengi saa hizi hawakei. Hata saa hizi mimi nikasema sijui bwanangu, unasikia ukiambua bwana yako ni mwenye uko na yeye, hiyo time uko na yeye ndio wako wako, but sasa mkiachana sio wako. So Kelvin alikuwa anapenda sana wasichana. Na maybe unaona ile uchungu huwa maybe amepitishia wasichana wengine. Unajua maybe mtu akuja saa hizi ananiambia ananitaka na kutaka harusi. Yes, unanitaka. Na mimi kwangu una my mentality na kila kitu. Nizieke kwako ukweli unanitaka. And we unani promise. Alafu after some times, cause we hata uchenye ulikuwa unataka ni sex tu peke yake. Alafu after that unaenda. Mwenye ameachwa kama ameheartbreakiwa, kuna ile machozi atamwaga. Na akimwaga hiyo machozi, oh my god. Oh my god. Lazima the dada will strike someone. Yeah. So guys, mimi I don't judge Kelvin. You know, ujana nayo inakuanga na mambo mingi. Kukula la hapa na pale. Na at least alikuwa ameachwa mari na mamake, kwa hivyo hakuwa na ati ahaso sana. Alikuwa ako sawa. But venye tu watu wanasema karma. Karma. But acheni tuseme ukweli, mambo ya accident siwezi sema. Siwezi sema kuzunajua accident zao ufanyika here and there. Ukweli, accident ni accident. Na si watu wengi wanaweza fanya accident mtu akitaka. Unaona? But maybe kutoloka, hiyo ndio ilikuwa makosa. Makosa yake. I can't judge him. Mimi chenye naweza sema, may he rest in peace. Na acheni the whole story, because hii story ni mrefu. Imebeba mambo mingi sana. Acheni tujifunze. Ujifunze na mimi nijifunze. You know, and after that maybe vitu kama hizi zikikuja maybe kwa happen kwa maisha yako ama kwa maisha ya mtu mwenye karibu na wewe, at least utakuwa unaelewa what is going on. Sometimes advice ni kitu ya maana. Cause like hata nilikuwa naangalia, sorry I have to kuingililia this, nilikuwa naangalia mama mother-in-law ya Kelvin, anaitwa Catherine ama Kate. Nilikuwa namuangalia, naona hata knowledge yake. Maybe ni advisors wenye yako nao. Wanamuadvise vibaya. Yani unaweza aje kunini maria wenyewe hivi. Na hakuna vinyani yani tunasemanga kuhembelia. Yani ashai chukua hivi yote ni yake. Na hataki hata wa familia yake ikaribia hapo hata kidogo. Sioni huo ni mtu mwenye maybe yani haelewi vizuri. Ama advisors wenye yako nao ni watu wabaya. Na tena acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama vitu za bure. Vitu za bure ni vitu mbaya. Unaona kama Kelvin hizo zingekuwa vitu zake za kujitafutia, ni za mamake. But ni za bure kuzi alizipata tu hivyo. Yaani mtoto amegrow akapata kwao mali. Kwa hivyo hajachokea. Kama maybe alikuwa amechokea hizo vitu, at least angekuwa anazitekia care. At least yeye mwenyewe angekuwa anajitekia care, si kukunywa ovyo ovyo na nini. And let me tell you guys, kitu ingine, acheni kwa akili zetu tuwekange vifo zipo. Kuna vifo. Because sometimes hii kitu huwa inasumbua watu sana. Mtu maybe ukiondokewa na mtu mwenye unapenda akufe, unapatanga hiyo kitu inasumbuanga watu wengi. So guys, acheni tuwekange kwa akili zetu ati vifo zipo. Na tunafikiria pia tunakuwa na ile kujua like yani watu wenye wako na sisi, yani hatujaubwa tukae milele. One day mimi nitakufa, wengine watakufa, tukue na hiyo kitu kwa akili. Cause nawaambia I know that it's not easy, but acheni tukuange na hiyo vitu kwa akili. Ndio at least hiyo time ikifika, mtu asikue na ile frustration mingi, stress mingi. So guys, we hata nimeongea sana. This video was to be just around 6 minutes, but imefika hapo. So guys, nawapenda sana. Just drop your comment hapo, useme is it karma? Ni karma ime, you know, inafuata, imefuata Kelvin ama ni nini? What do you think? You know, share your thoughts. Nawapenda sana. Have a nice time and take care. Bye bye.